unajua kuna kitu ambacho kuongelea basi sola kwa wewe. Mwana. Na sio kila mtu anataka hicho. Lakini na haina mjadala kwa sababu perspective ya watu kwamba if I'm there and it to me. Na kuna watu ambao wanashinda. Yeah, for me, mbali na yote mimi tangia nikiwa mchezaji pia nilikuwa napenda kufundisha. Unajifunza zaidi lakini ukiangalia je performance ya mchezaji. Performance anala sana. Bila balance. Mchezaji kikuwa anachotaka kutoka kwangu ni motivation. Haji motivation. Lakini mchezaji anataka motivation really. Alafu uliza motivation yenyewe anataka wakati gani? Yeah. Motivation anataka wakati pale anapokuwa ameshinda.